Nikasema ya kwamba nikwambia kwamba kama wewe ni mgonjwa basi tunamalizana na ugonjwa wako leo. Amen. Kama wewe utaamini. Akawaita wanafunzi wake 12. Akawaita. Akawapa amri juu ya pepo wachafu. Nimebatiwa. Wawatoe. Na kupoza magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Na udhaifu wa kila aina. Awelewi kama kwa hiyo na wewe ni kukula tu, unakula atukuitiwa hiyo kukula na kumamuka kwenda kazi abana. Bas matendo sasa, practical, inaitwa practical. Vione tumejua unasema kwamba Mungu anasema. Mungu anasema. Unasema. Lakini hivi ambao unasema anasema ndivyo iko. Kwako iko iko. Iko hivyo. Halo. Tukapo. Okay. Nina ndio hapo ndio ninaingia katika ujumbe sasa. Ninapitia juu nikueleze mada ambayo tunaingia. Okay, tunaingia hapo. Neno la Mungu nasema kwamba Mungu akamweka katika endeni. Endeni inamaanisha nini? Inamaanisha utukufu. Utukufu ni nini? Hapo ndio hapo tuko hapo. Okay, mwanzo mzao wa kwanza. Ndiyo tuelewe mwanzo ni nini. Mwanzo ni nini? Maana Mungu anasema kwamba ni mwanzo. Okay, kwa hiyo unakuta kwa kila kitu inakuwa na mwanzo. Okay. Soma. Mimi nasema kwamba maana ambao mstari wa kwanza mwanzo moja mstari wa kwanza. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Na nchi ilikuwa ukiwa tena utupu. Na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Roho ya Mungu ilitulia juu ya maji. Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akasema kwamba iwe nuru na ikawa nuru. Kwa hivyo kila ambao unataka kusema nini? Unaanza kuuliza Mungu anataka kusema nini? Maana unakuta kwamba kwa kila chochote ambao Mungu aliyetenda, alitenda na kusudi. Kwa hivyo basi Biblia inasema kwamba na roho wa Mungu alikuwa juu ya maji. Kwa nini Mungu akaweka akaweka roho wake juu ya maji? Okay. Na inaonekana kwamba akasema kwamba basi akasema kwamba ninamweka mwanadamu, akamweka mwanadamu ama mtu kwa sema na endeni. Na endeni nakasema kwamba inalete inasema kwamba basi ni utukufu. Basi kwa hiyo Mungu akamweka huyu mwanadamu kwa utukufu. Okay. Na mwanzo inasema kwamba nataka urudie hapo. Ndio nilikuwa nangojea. Mwanzo moja mstari wa kwanza. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
na nje ilikuwa ukiwa tena tupu na giza lilikuwa juu uso wa vilindi vya maji. Yes. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Na roho ya Mungu ile katulia juu ya uso wa maji. Alafu Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Na Mungu akasema kwamba iwe nuru, ikawa nuru. Hebu rudi John uko John tatu mana bado niko na msedwa hebu angalia kwa 9 na 10 Yohana 3 mstari wa 9 Nikodemo akajibu akamwambia yawezaje kuwa mambo haya Yesu akajibu akamwambia je wewe u mwalimu wa Israeli na wewe ni mwalimu wa Israeli lakini haujui mambo haya hebu na mambo haya uyafahamu 11 amin nakwambia kwamba lile tulijualo twalinena na lile tulionalo twalishuhudia wala ushuhuda wetu hamkukubali kwa hiyo unakuta kwamba hebu kuna mada ambayo rudi nyuma kidogo hebu angalia watu wamekosa kukubali kwa hiyo inamaanisha kwamba inshallah utakubali juu ya ishara maana tiali kama hata ukiambiwa uamini utaamini na ishara kwa hivyo ishara tunahitajika ishara ndio niamini sasa abu, kuna mada ambao hapo chini inasema ni nyuma kidogo mstari wa 5 na naongea Yesu akajibu amin nakwambia mtu asipozaliwa kwa maji na kwa roho aha hapo ndio nilikuwa nataka hawezi kuingia ufalme wa Mungu okay mwanzo inasema nini hebu soma mwanzo 1:1 hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi na nchi ilikuwa ukiwa tena utupu yes na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji okay roho ya Mungu ile ilitulia juu ya maji na Mungu akanena kutupitia kwa roho ya maji ile roho ambayo ilikuwa juu ya maji akanena akasema kwamba iwe nuru na lile nuru ikatokea okay kwa hiyo nakuta kwamba ninataka kuongea juu ya utukufu utukufu ni nini utukufu ni roho ya Mungu wa Mungu ndio unakuta kwamba ni utukufu wa Mungu okay kwa hiyo unakuta kwamba wakati ambao unaweza kuniuliza na wa Mungu ni nani unaweza kuuliza basi na huyo roho ni nani maana unakuta kwamba kuna mtu ambao anaweza kuuliza swali hiyo waki okay nani nakwambia kwamba mbazi roho wa Mungu mbazi ni pumzi la Mungu ambao ile pumzi ndio unakuta kwamba inanena mambo inatokea kwa hiyo unakuta kwamba mbazi wakati ambao Mungu anaweka mwanadamu kwa utukufu bali unakuta kwamba anagojia huyo Mungu ananena kupitia kwa utukufu wake kwa hivyo ninasema kwamba basi yani pumzi la Mungu ni pumzi la Mungu kwa hivyo unakuta kwamba basi roho wa Mungu ni pumzi la Mungu ambao iko hai tuko moja pumzi la Mungu ambao liko hai kwa wakati ambao ananena basi mambo inatendeka inazalisha kwa hiyo unakuta kwamba ndio anasema kwamba mbazi sauti yangu inazalisha jala kwa
nini? Maana ni buzi lake. Kwa hiyo moyo mwanadamu aliwekwa mahali ambao bado nakutokomba kuna kuna pumzi la Mungu. Okay. Kwa hiyo pumzi ninasema kwamba roho wa Mungu akaonekana juu ya maji. Kwa hiyo ninataka kusema kwamba kuna saa wakati wakati ambao mwanadamu aliondoka katika shamba la Edeni, alipatana na maroho zingine, akupatana na roho wa Mungu. Halo? Maana aliwekewa mpaka. Wakati ambao aliwekewa mpaka na sheria zake, baada akaondoka katika ile sheria, basi inamaanisha kwamba akaenda nje ya sheria. Baada kuenda nje ya sheria, basi unakuta kwamba hata ukiondoka ukiondoka nje ya utapatana kitu kingine. Kwa hiyo Mungu aliwekea mwanadamu mpaka wake na sheria yake. Kwa wakati ambao umekosa kutii ile sheria, basi unakuta kwamba unaondoka kwa ile utukufu wa Mungu, unapatana na pumzi zingine. Spiriti zingine. Kuna spiriti ambao ni mbaya na spiriti mzuri. Okay. Kwa hivyo kuna spiriti mbaya, kuna mbalo mbaya na malo mazuri. Tunaweza kuangalia Pastor Samuel 16. Soma 14. Si 14. Ebu soma 10. Ebu soma kwanzia 10. Samuel wa kwanza 16 mstari wa 10. Yese akawapitisha wanawe saba mbele ya Samueli. Samueli akamwambia Yese, Bwana hakuwachagua hawa. Hawa Mungu hakuwachagua. Kisha Samueli akamwambia Yese, watoto wako wote wako hapa? Naye akasema, amesalia mdogo wao, natazama anachunga kondoo. Basi Samueli akamwambia Yese, tuma watu amlete, kwa sababu hatutaketi hapa hatutaketi hata atakapokuja huku. Msari wa 14. Basi roho ya Bwana ilikuwa imemwacha Sauli. Na roho mbaya kutoka kwa Bwana ikamsumbua. Unasikia? Kwa hivyo roho mbaya ilitoka mbinguni ikamwingia Sauli. Kwa hivyo mbinguni si ya kwamba inakuwa roho mzuri so yote, lakini roho ile mzuri ndio roho ya Mungu. Roho mbaya ni roho ya nje. Kwa wakati ambao unatoka katika inja sheria ya Mungu, unapatana na maroho mbaya. Halo? Na ndio hiyo Yesu Kristo anakuja anasema kwamba kwa ndio upendo huu nilikuja ili wawe na uzima na wawe naye tele. Kwa hiyo alidhilika hapa duniani kwa alivyo kazi zote za mbilizi, kazi zote, maana tiadi tuliondoka tukabungukiwa na utukufu. Kwa hiyo wakati ambao umebungukiwa na utukufu, umepatana, umepatikana na roho mbaya. Sio kama ninabuza kitu ambao inawezekana. Ninasema kwamba wakati ambao unatoka nje ya utukufu wa Mungu, unabungukiwa na utukufu wa Mungu. Okay, unawindwa na maroho mbaya ambao ya shetani ambao ni mabaya. Okay, na Yesu Kristo alikuja ili kuja kuharibu kazi zote za mbilisi. Kwa wakati ambao Yesu Kristo anaingia ndani yako, basi unakuta kwamba basi wakati ambao unamwamini. Hebu John, hiyo mahali ambao tumesoma
John 3:5. Yohana 3:5. Yesu akajibu, amin amin nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Kwa hivyo kuna hali kwanza kunaelewa ya kwamba hanza uanze kutafuta vile ambao utakaingiana ukatakaingiana naye. Maana na kutokoba tunaweza kuwa kanisani. Yes. Tunaweza kuwa kanisani. Kama niko neighbors. Mkuu wa nini? Lakini unakudokomba une mkuu, lakini unakudokomba mbaza anashindwa ya kwamba nitaona upani wa mbingu haji. Maana uzima haiko ndani yake. Anamwambia nini? Yesu akajibu, amin amin nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Kwa hivyo ile roho ambayo ilikuwa mwanzo inaonekana tena katika Yohana. Anasema kwamba pasipo kuwa wewe umazaliwe tena kwa maji, ile maji ilionekana mwanzo tena ndio inakuja. Anasema nini? Pasipo wewe kuwa wewe uzaliwa tena kwa roho. Kuna roho ya kweli. Nasema kwamba irudia. Yesu akajibu, amin amin nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa roho ni roho. Basi hebu Luka wende ine mzaliwa mzali 25 Yohana 4 mstari wa 24. Mungu ni roho, nao mabudiwa yeye imewapasa kumabudu katika roho na kweli. Mungu ni roho. Kwa hiyo Mungu anatafuta yu wala mbao watakaye kaba na kazi kwa roho. Endelea. Yule mwanamke akamwambia, najua kuwa wacha nianze 23. Lakini saa inakuja nayo sasa ipo ambao mabudio halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Kwa maana Baba za wale ambao wanakae watakayemwabudu Mungu kwa roho na kweli. Maana kuna roho ambao si ya kweli ambao inaitawala kanisa. Ando kwa hiyo angalia, angalia. Maana unakuta kwamba inaweza kuwa kwamba tunadanganyika kiasi ya kwamba mbazi tunaingia kanisani tunarudi, tunaingia tunarudi, mbazi nakuta kwamba mbazi huyo Mungu ambao tunaongea juu yake anahitajika onekana kama ni ukweli. Mungu ambao ni ukweli, mbazi nakuta kwamba huyo ambao Yesu Kristo anasema kwamba mstari wa 16 nasema nini? Yohana 3 16. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Yes. Hata akamtoa mwanao pekee. Ili kila mtu amwamini asiye. Kila mtu. Yaani unakuta kwa kila mtu amwamini asipotee. Asipotee. Bali awe na uzima wa milele. Awe na uzima wa milele. Kwa hiyo inahitajika kila mtu amwamini. Kwa hiyo wakati ambao unaweza kujitangaza kwamba unamwamini Mungu, lakini nakudokoba kwa nini ambao basi mambo ambao anaitenda anayesema aitendeki. Matthew 10 inasema nini? Mathayo 10 mstari wa kwanza. Akawaita wanafunzi wake 12. Akawaita, akawapa amri juu ya pepo wachafu, wawatoe na kupoza magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Na udhaifu wa kila aina. Hakuna udhaifu ambao unazaidi kuwa juu yako.
kama niko hapa. Halo? Ah! Alda. Sasa mtamini na mimi. Sia kwamba nikuambia kwamba wende abana iondoke. Sia kwamba nikuambia kwamba kama wewe ni mgonjwa basi tunamalizana na ugonjwa wako leo. Amen. Kama wewe utaamini. Tuko moja. Kama wewe utaamini, anasema nini? Hebu rudia. Akasema akawaita wanafunzi wake 12. Akawaita. Akawapa amri juu ya pepo wachafu. Nimebatiwa. Wawatoe. Na kupoza magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Na udhaifu wa kila aina. Kwa hivyo tumepatiwa mamlaka juu ya pepo, maana tayari aliona kwamba watu wake wamebomokiwa na nini? Na utukufu. Kwa wakati ambao nimekusomesha hii neno, mbali na kutokomba uanze kuamini na uanze kurudi katika utukufu wa Mungu, utakuwa inakuwa kwamba Roho wa Mungu anaanza kupanda kazi ndani yako. Ali ya kuamini kila ambao kwanza inakuwa ya kwanza inakuwa nini? Ni kuamini. Wakati Roho wa Mungu akiingia ndani yako, ile ya kwanza inakuwa ya kwamba kuamini ya kwamba huyu itatendeka ama huyu ni mwana wa Mungu. Ya kwa hiyo unakuwa pasipo kwa wewe uamini haitatendeka. Maana huyo Roho huwa anasababisha mtu mmoja ku inaitwa, ninaambiwa kwamba kusamea. Kwa hivyo inamaanisha kwamba kuna watu ambao unasikia ni ngumu sana kusamea. Roho wa Mungu akiingia ndani yako anakufanya utasamee hata kama ulifanywa nini. Kasi ile ambayo Yesu Kristo alikuja na ndio akasema kwamba aliangalia kanisa. Kanisa ya nani? Ya Musa. Musa alikuwa na akawapeleka akabikisa mahali ambao alikuwa ichukuliwa na nani? Joshua. Ikabikidwa sio mahali ambao ilibikishwa. Lakini Mungu akaona kwamba hii inahitaji msaidizi. Na ndio hapo ndio Yesu Kristo anakuja anasema kwamba pasipo kuwa msaidizi sioni kama mtaenda. Maana kwamba inapiga mahali ambao mimi kama mwanadamu ninangoka mawe kama nani? Musa. Na Mungu amesema kwamba si uongee na mawe, unangonga. Maana anaona kwamba kuna udhaifu. Kwa hivyo anasema kwamba inahitajika mtu mmoja asaikuwa na msaidizi. Kwa hivyo kanisa ikakoya kwamba lazima kuwa na msaidizi. Kwa hivyo Yesu Kristo wakati ambao alikuwa aliondoka hivi kwa kuondoka kwake, aliacha kanisa ikuwa anda msaidizi. Lakini mpaka wa leo msaidizi wamekongwa peke. Kwa hivyo tunatembea bila msaidizi. Tumetembea bila msaidizi. Kwa hivyo tunajitangaza kwamba tunaenda mbinguni, lakini bila msaidizi hakuna mahali tunaenda. Maana Yesu Kristo alisema nini? Lazima iwe msaidizi akue. Unaona aje? Unaona kama unahitaji msaidizi? Ama unaona kwamba utapanya na ujanja? Wamefanya na ujanja inyebika mwisho. Na ndio unakuta kwamba mavuta na maji haibanye kazi sasa.
Alo. Maguta na maji iba? Eh. Mano nakuna kwamba kama ingekuwa na bana. Maji kama ingekuwa na bana. Ingekuwa imebumbua. Sasa si hii maji ambayo hii maji ambayo inaangusha mtu. Hebu angalia. Hii maji ambayo inaangusha mtu alikuwa simama hapa yanguka. Si inastahili kubumbua. Ah. Si inastahili kubumbua. Na kwa nini haibumbui? Mana, si nini? Si maji inafanya kazi, ni Yesu Roho wa Mungu inafanya kazi. Bas, ndio hapo ninasema kwamba nasema kuwa na roho ya ukweli ya Mungu. Na roho ya Mungu ikiingia ndani yetu, basi inafanya mambo ya utofauti. Unakuta kwamba inaondoa umasikini. Ah! Huyo roho anakupatia akili ya hekima. Jinsi bila wewe mwenyewe utakajo upana kazi na mkono wako na ulete faida kwa kanisa. Alo. Lakini si ya kwamba nisema kwamba nimeitwa, lakini wakuto kwamba unatavuta vile ambao unanyang'anya wengine. Wacha nirudie kwa sababu ninasikia kama haiko ingia. Wacha nirudie tu. Niruhusu. Okay. Si ya kwamba nisema ya kwamba nimeitwa, lakini hile hali ya kuitwa utatafuta vile ambao unanyang'anya mtu na wito wako. Unapanya jina la Mungu utukanwe. Ni kweli ama si kweli? Gibikabo mimi si tabiki. Gibikabo si tabiki. Na hiyo ndivyo iko. Maana kuna roho ambayo inaitwa roho mbaya na roho mzuri. Roho mzuri ni roho ya Mungu. Akiingia ndani yako inakuondolea unyang'anyi na inaitwa unakubatia, yani inakukanzo. Bila zama kwamba canceling, ushauri inakwambia kwamba na hii ningeimba na hii sitaimba, maana mimi nimeokoka. Kwa hiyo inamaanisha kwamba basi ukiimba inamaanisha kwamba wewe haujaokoka, lakini unajitanganya kama wewe umeokoka. Tumeelewana? Ukinyang'anya mtu unajua ya kwamba umenyang'anya, maana hiyo roho iko ndani yako inakwambia kwamba unajua kwamba umedanganya fulani. Umedanganya fulani. Umemunyang'anya hivi. Umemdanganya, umenyimunyang'anya. Okay. Kwa hivyo roho unakuta kwamba na Biblia inasema kwamba hiyo ni Methali, kuna mada ambao inasema juu ya hiyo. Methali ni sio kama ni 20. Methali 25:18. Anatumia uogo. Kwa hiyo inamaanisha kwamba basi ile umetoka wapi? Umetoka kwa ile shamba la utukufu, basi umeenda nje. Lakini wewe mwenyewe umejidanganya ya kwamba uko ndani ya utukufu.
Mithali 25:18. Mtu amshuhudia jirani yake uongo, ni nyundo na upanga na mshale mkali. Unaona? Anayeshuhudia uongo juu ya ndugu yake ni nyundo ama upanga ama mshale mkali. Basi kwa hivyo inamaanisha kwamba basi tuondoke nje, tuingie ndani kwa utukufu wa Mungu. Kwa hivyo wakati ambao unaingia katika utukufu wa Mungu, Biblia inasema kwamba tukuruke katika utukufu wa Mungu. Na utukufu wa Mungu nikasema kwamba ni pumzi la Mungu. Kwa hivyo hii pumzi la Mungu inasalisha kila ambao unahitaji inatenda. Na ndio hapo ndio unakuta kwamba inapika mahali ambao inahitajika. Tuambie mtu kibovu aone. Kwa nini? Maana tunajua kwamba tunatembea na hakuna kitu kingine. Nimesema kwamba lazima ikuwe tofauti. Na Mungu anasema nini? Wakati ambao alituma wale 12, alisema kwamba tuma, akabia Yoshua, tuma waende kuangalia, wakalete ripoti tofauti. 10 walete ripoti tofauti, lakini wawili wao Mungu akasema kwamba hawa wako na lote ya tofauti. Inahitajika kwako ikuwe roho ya tofauti. Usitembee kama wale wengine. Hata kama utaenda shuleni utashika, lakini usike, lakini ujue kwamba na Mungu alisema hiki. Maana wakati ambao wa practical, kwa sababu nimepika wakati wa practical, tunatoka nje practical. Mbili hapo ndio iko nje, kama ni Mungu ama si Mungu. Kama Mungu aliniita, atanitetea. Kama nilijivanya, itaonekana. Unaona aje? Sikusema kwamba Bwana asema hapana, tunataka kuona hiyo amesema ni kweli ama kweli ama si kweli. Yesu Kristo alisema bineza makwamba wakati alibubuka akajidhisha kwa wanafunzi wake kwa njia tofauti. Mpaka wa leo ni sisi tumekosa kusima katika pengo. Na ninatamani aliniambia kwamba nirudishe kanisa kwa msingi. Kwa hivyo niliambia kwamba imeenda sana, kwa hivyo nirudishe kwa msingi. Basi umbali hili ambao umeenda sitaki kujua, lakini kama uzeza kadoko hivi hiyo imetendeka, hata sitaki kujua. Lakini kuna moja ambao itatendeka, moja tu, na ndio ninatamani. Hiyo ndio ninatamani. Hiyo hata kama ni gani, lakini hiyo moja itapata jina la Mungu, na wote watasema kwamba ni kweli huyu anatembea na Mungu. Saa yote unakuta watu wamedhaulawa. Umedhaulawa mpaka lini? Isionekane ndani yako Mungu, kwa sababu janiki kamujisa kidogo. Si utamini hiyo kamujisa kidogo? Maana unakuta
tuache kukaa kama wale wengine. Wacha nirudi kwa Zimbabwe.